Mjambo na habari za asubuhi wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info. Karibu tena muungane nasi katika matangazo yetu ya asubuhi ya leo, ikiwa tarehe 12 za mwezi wa mwaka 2026. Na katika matangazo yetu ya asubuhi ya leo tutafuatilia kwa karibu hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako mvutano unaendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa Kivu Kaskazini na Kusini, huku matukio ya kijeshi, kidiplomasia na kibinadamu yakizidi kuibua taharuki kubwa miongoni mwa wananchi. Na katika taarifa yetu tutakuletea mwenendo wa mazungumzo ya amani yanaendelea chini ya upatanisho wa kimataifa pamoja na hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali na mashirika ya kiraia katika kujaribu kurejesha utulivu. Basi endelea kuwa nasi kwa habari zote muhimu zinazogusa usalama, siasa, uchumi na maisha kila siku ya wananchi. Niendelee kukumbusha kwamba Kivu News Info kila siku tunaendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na wewe ndio ulikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube. Basi kabla ya chote ningekuomba ufanye kitu kimoja, kisha umesubscribe, kulike, comment na kushare. Na kwa lugha nyingine wanasema kujabone, kueme vile na kupartager, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tayari utakomeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazungumzo yetu kila siku tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Hivyo basi unaendelea kutuandikia na ukatujuza unatusikiliza ukiwa sehemu gani, na uende ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Langu jina mimi ni Teloje Lulonga. Basi nakualika kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu ya asubuhi ya leo, ikiwa tarehe 12 za mwezi wa mwaka 2026. Nini Kivu News Info, sauti ya wananchi, karibu tukupashe. Hali ya usalama katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuzorota siku hadi siku, huku mashambulizi dhidi ya raia yakiongezeka katika maeneo ya milima ya juu ya Fizi katika mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa taarifa za hivi karibuni, kuanzia majira saa 5 usiku kwa mkia Jumapili tarehe 19 Aprili hadi saa 2 asubuhi, vijiji vya Mikenge, Kalingi na Point Zero vilikumbwa na mashambulizi makali ya mabomu yalikuwa kidumu kwa saa kadhaa bila kusitishwa. Wakazi wa maeneo wamelazimika kukimbia makazi yao usiku wa manane wakitafuta hifadhi, huku milio ya milipuko ikisikika kwa umbali mrefu. Taarifa zinaeleza kuwa mashambulizi yalifanywa kwa kutumia ndege zisizo na rubani aina kama drone, teknolojia ya kivita inayotengenezwa nchini Uturuki, anaozua hofu kubwa kutokana na uwezo wake wa kushambulia kwa usahihi hata katika maeneo yenye raia wengi. Kwa mujibu wa vyanzo vya kijeshi pamoja na mashahidi walioko eneo la tukio, watu wasiopungua wamethibitishwa kupoteza maisha hapo hapo kufuatia milipuko hiyo, huku wengine 8 wakijeruhiwa vibaya. Waliojeruhiwa wanajumuisha wanawake na watoto, jambo linaonyesha wazi kuwa mashambulizi haya hayachagui walengo wa kijeshi pekee, bali pia na asiri moja kwa moja raia wasiokuwa na hatia. Mbali na hasara maisha, nyumba kadhaa zilipotoka kuharibiwa kabisa, huku mali za wananchi zikiteketea kwa moto. Familia nyingi zimeachwa bila makazi, kimbia maeneo ya jirani katika hali ngumu bila msaada wa haraka wa kibinadamu. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limethibitisha kutokea kwa mashambulizi hayo, likisema kuwa si tu yakilenga nafasi zake za kijeshi katika maeneo ya Mikenge na Kakenge, bali yaligusa kwa kiasi kikubwa maeneo yenye wakazi wengi katika eneo la Point Zero ndani ya eneo la Minembwe. Kupitia taarifa rasmi iliyotolewa na msemaji wa muda wa kijeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Luteni Kanali Mugomba Azukai, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limelahani vikali kile kilichokiita kuwa ni uchokozi na kiukwaji wa wazi wa makubaliano ya amani yaliyofikiwa katika kikao cha 9 cha mazungumzo nchini Uswisi. Jeshi linasema kuwa linajipatia haki ya kujibu mashambulizi yao kwa nguvu zote ili kulinda mipaka ya taifa na usalama wa raia wake. Kwa sasa wakazi wa Minembwe, Mikenge na maeneo jirani wanaendelea kuishi kwa hofu kubwa, wakihofia kurejea kwa mashambulizi, wengine wakati wowote. Wengi wao wakabiliana na ukosefu wa mahitaji ya msingi kama chakula, maji safi na huduma za afya, huku mashirika ya misaada yakikabiliana na changamoto ya kufika kwa urahisi kutokana na hali ya usalama. Hali inaendelea kuonyesha ukubwa wa mgogoro unaoikumba mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako raia ndio wanaobeba mzigo mkubwa wa mapigano yanayoendelea. Wito unaendelea kutolewa kwa jamii ya kimataifa na wadau wa amani kuchukua hatua za haraka ili kuzuia kuongezeka kwa machafuko na kulinda maisha ya wananchi wasiokuwa na hatia.
Hali ya taharuki inaendelea kushuhudiwa katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako utulivu wa tahadhari umeripotiwa asubuhi ya Jumapili tarehe 19 Aprili katika maeneo ya Kalembe na Kalonge yaliyopo katika mpaka wa Masisi na Walikale katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Utulivu wa muda unakuja baada ya siku moja ya mapigano makali kati ya makundi ya wazalendo na waasi wa M23, hali ambayo imezua hofu kubwa miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani pamoja na mashahidi, milio ya risasi nzito na nyepesi ilianza kusikika majira saa 5 usiku na kuendelea kwa muda wa zaidi ya saa moja. Wakazi walazimika kujifungia ndani ya nyumba zao huku wakisikia milio ya silaha ikiendelea katika maeneo karibu bila kujua hatima yao. Mapigano yaliendelea hadi majira saa 6 usiku na kusababisha hali ya taharuki na sintofahamu, na huku mtu aliyesubutu kutoka nje, huku familia nyingi zikikesha macho kwa hofu ya kushambuliwa au kukumbwa na risasi za kupotea. Hadi kufikia sasa kuna takwimu rasmi zilizotolewa kuhusu idadi ya waliouawa, kujeruhiwa, na hata hivyo baadhi ya vyanzo vya ndani vimeripoti vitendo vya uporaji wa mifugo vinavyodaiwa kufanywa na baadhi ya wapiganaji wa wazalendo kabla ya kujiondoa katika eneo hilo. Asubuhi ya jana Jumapili tarehe 19 Aprili, hali inaonekana kuwa tulivu lakini ya wasiwasi mkubwa. Shughuli zote za kijamii na kiuchumi zimesimama katika maeneo ya Kalembe na Kalonge. Maduka ya kufunguliwa na wakazi wengi bado wamebaki majumbani mwao wakifuatilia kwa makini mwelekeo wa hali ya usalama. Wananchi wengi wameeleza hofu yao juu ya uwezekano wa kurejea kwa mapigano wakati wote, hasa kutokana na uwepo wa makundi yenye silaha katika maeneo ya jirani. Baadhi yao wameanza kufikiria kuhama wakihofia usalama wao na familia zao. Hali ya usalama katika ukanda huu inaendelea kuwa ya kutatanisha, huku kukiwa na ukosefu wa taarifa rasmi na uwepo wa uvumi unaochangia kuongeza taharuki. Mamlaka za ndani pamoja na vikosi vya usalama vinatazamiwa kutoa ufafanuzi zaidi pamoja na kuchukua hatua za haraka ili kurejesha hali ya kawaida. Kwa sasa eneo la Masisi na Walikale linaendelea kubaki katika hali ya sintofahamu, huku likiendelea kubeba mizigo mkubwa wa mapigano mara kwa mara kati ya makundi yenye silaha. Mvutano wa kisiasa na kijeshi unaendelea kuongezeka katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako serikali ya mkoa Kivu Kusini imeibuka hadharani kulaani kile kilichokitaja kuwa ni ujenzi wa kambi ya kijeshi ya Rwanda ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika taarifa rasmi iliyotolewa Jumamosi tarehe 18 Aprili, mamlaka za mkoa zimeeleza kuwa wanajeshi wa Rwanda wanadaiwa kujenga kambi ya kijeshi katika eneo la Mumosho lipo katika eneo la Kabare. Eneo hilo kwa sasa linaripotiwa kuwa chini ya udhibiti wa muungano wa waasi wa M23 kushirikiana na vikosi vinavyodaiwa kuwa vya Rwanda. Kwa mujibu wa msemaji wa serikali ya mkoa wa Kivu Kusini Bwana Luganywa Bashizi Didier Kabe, taarifa hizo zinatokana na ushuhuda wa wakazi wa eneo hilo ambao wanasema kuwa wanajeshi hao waliingia kwa siri na kuanza ujenzi wa miundombinu ya kijeshi katika eneo hilo nyeti. Serikali ya mkoa wa Kivu Kusini imeeleza kuwa hatua hiyo ni ishara ya kuongezeka kwa mvutano wa usalama na imetaja kuwa ni ukiukwaji mkubwa wa mamlaka ya uhuru wa taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Viongozi wao wametaka kusitishwa mara moja kwa shughuli zote za ujenzi pamoja na kuondolewa bila masharti kwa vikosi vyote vya kigeni vilivyopo ndani ya ardhi ya Kongo. Mamlaka hizo zimekumbusha kuwa tukio kama hilo liliwahi kuripotiwa mwaka 2025 ambako kulikuwa na madai ya ujenzi wa kambi ya kijeshi ya Rwanda katika kisiwa cha Ijwi ndani ya ziwa la Kivu. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa tarehe 9 Septemba mwaka 2025, serikali ya mkoa wa Kivu Kusini inadai kuwa wanajeshi wapatao 715 kutoka Rwanda waliingizwa usiku katika eneo la Bwando kupitia njia ya Musoko na kuanza mara moja shughuli za ujenzi wa kambi ya kijeshi. Hatua ilielezwa kuwa na mamlaka ya mkoa kama jaribio la uvamizi wa kimya kimya likifanywa chini ya kivuli cha uwepo wa waasi wa M23, huku ukihofia kuwa ni mkakati wa kudhibiti maeneo muhimu ya kimkakati ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa sasa hali hii inaendelea kuwa ya wasiwasi mkubwa, huku wakazi wa maeneo usiku wakihofia kuongezeka kwa mivutano na uwezekano wa mapigano mapya. Serikali ya mkoa wa Kivu Kusini imetaka jamii ya kimataifa kufuatilia kwa karibu maendeleo haya na kuchukua hatua za haraka ili kulinda uhuru wa Kongo na usalama wa raia wake. Matukio yanaongeza uzito wa mgogoro unaendelea mashariki mwa nchi ambako masuala ya usalama, siasa na uhusiano wa kikanda vinaendelea kuchangia hali ya sintofahamu inayowasili moja kwa moja wananchi wa kawaida. Katika mwendelezo wa mgogoro unaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, taarifa mpya zinaonyesha maendeleo yanayotia wasiwasi kuhusu rasilimali za madini katika mkoa wa Kivu Kusini. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, wahandisi kutoka Rwanda wanadaiwa kupelekwa katika eneo la mgodi wa Twangiza ili kusimamia operesheni za kiufundi chini ya ulinzi wa usimamizi wa waasi wa AFC M23. Taarifa hizi zinakuja wakati ambako shughuli za mgodi wa Twangiza mining zinaonekana kurejea polepole licha ya mashambulizi ya anga yanayofanywa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwezi Oktoba mwaka 2025.
2025. Inakumbukwa kwa wakati huo jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lilenga kwa makusudi miundombinu muhimu ya mgodi huo, ikiwemo matangi ya kuhifadhi mafuta na mitandao ya kuzalisha umeme kwa lengo la kusimamisha kabisa uzalishaji na kukataza vyanzo vya kifedha vinavyoweza kusaidia makundi ya waasi. Hata hivyo, taarifa za hivi karibuni zinaeleza kuwa vifaa vipya vya nishati vimeletwa kwa siri na kufichwa karibu na eneo la mgodi, hatua inayolenga kufufua uzalishaji bila kuonekana wazi. Chanzo kimoja cha ndani kimenukuliwa kikisema kuwa kila kitu kinafanywa kwa siri ili kurejesha shughuli za uchimbaji licha uharibifu uliosababishwa hapo awali. Mgodi wa Tangwiza ambao ni miongoni mwa maeneo muhimu ya uzalishaji wa dhahabu katika ukanda huo unadaiwa kuwa chini ya udhibiti wa waasi wa M23 tangu Mei mwaka 2015 kwa ushirikiano na Rwanda. Hali imezua tuhuma nzito za uporaji wa rasilimali za taifa kwa kiwango kikubwa, huku baadhi ya wachambuzi wakieleza kuwa mapato yanatokana na mgodi huo yanaweza kutumika kuhifadhi operesheni za kijeshi na za makundi ya waasi. Wakati huo mamlaka za mkoa Kivu Kusini pamoja na serikali kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinaendelea kukabiliwa na changamoto ya kudhibiti maeneo yenye rasilimali muhimu ambayo yako chini ya ushawishi wa makundi yenye silaha. Kwa wakazi wa eneo hilo, hali hii inaongeza hofu na sitofahamu, wakihofia kwa kuendelea kwa uchimbaji katika mazingira ya kijeshi kunaweza kuchochea zaidi vita na kuchelewesha juhudi za kurejesha amani ya kudumu. Maendeleo haya yanaendelea kuonyesha jinsi mgogoro mashariki mwa Kongo unavyohusisha si tu masuala ya usalama bali pia vita vya kudhibiti rasilimali muhimu za kiuchumi, jambo linalozidi kufanya hali kuwa tata na ngumu kutatuliwa kwa haraka. Hali ya usalama na kiuchumi endelea kuzorota katika mji wa Bukavu ambako madai mazito yameibuka kuhusu kukamatwa na kuchukuliwa kwa mali binafsi na waasi wa M23. Kwa mujibu wa waraka wa ndani wa tarehe 17 Aprili uliosainiwa na meneja wa kampuni Bwirano Chetwapol, mali zinazomilikiwa na kundi la Taverne pamoja na seneta Modeste Bahati Lukwebo zimetangazwa rasmi kwa zimechukuliwa na kuwekwa chini ya udhibiti wa waasi wa M23. Barua ilitumwa kwa viongozi wa mkuu wa kampuni hiyo ulioko Kinshasa. Inaeleza kwa hoteli mbili maarufu New Rivera na Orchide dopo Bukavu zimekuwa chini ya kile kinachodaiwa kuwa usimamizi kamili wa waasi wa M23 tangu tarehe 31 Machi mwaka 2026. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, mapato yote yanayotokana na hoteli hizo pamoja na ripoti za uendeshaji zinapaswa sasa kuwasilishwa katika kila wiki kwa idara ya fedha ya waasi hao ambao pia wanadhibiti matumizi yote ya kifedha ndani ya taasisi hizo. Mbali na hoteli, waraka huo unaeleza kuwa nyumba kadhaa zinazodaiwa kumilikiwa na seneta huyo zimechukuliwa, huku wapiganaji wakipatiwa kulipa kodi zao moja kwa moja kwa wakilishi wa waasi wa M23. Makazi ya familia yaliyoko katika eneo la Mumba ameripotiwa kuvamiwa, wakazi wake wakifukuzwa na wengine kuondoka kwa hofu ya kukumbwa na hatua kama hizo. Taarifa inaongeza kuwa kumekuwepo na vitendo vya uporaji wa mali mbalimbali za kundi hilo, ikiwemo supermarket iliyokuwa bado imejengwa katika eneo la Kavumu, vifaa vilivyokuwa katana pamoja na magari kadhaa ya kampuni. Orodha iliyotolewa inaonyesha kuwa mali zilizochukuliwa zinajumuisha mabasi, magari madogo ya mizigo, mitambo ya ndani, generator za umeme pamoja na vifaa mbalimbali vinavyohusisha na shughuli za hoteli na biashara nyingine. Kwa mujibu wa vyanzo hivyo, matukio hayo yamekuwa yakitokea tangu waasi walipoingia katika mji wa Bukavu, na baadhi ya uporaji huo umefanyika hadharani mchana na wengine usiku. Uwepo wa wapiganaji wenye silaha ndani ya majengo ya hoteli umetajwa kuchangia kupungua kwa wateja na kuathiri vibaya shughuli za kawaida za biashara, hali inaongeza hasara kwa wamiliki. Hadi sasa waasi wa M23 hawajatoa tamko rasmi kuhusu tuhuma hizo. Matukio haya yanaendelea kuibua maswali mazito kuhusu usalama na mali binafsi, uwekezaji wa hali ya utawala katika maeneo yaliyo chini ya makundi yenye silaha mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku raia na wafanyabiashara wakibaki katika mazingira ya hofu na sitofahamu. Hali ya usalama endelea kuzorota katika mji wa Kamituga ambako watu wawili wamejeruhiwa kwa risasi kufuatia shambulizi la watu wenye silaha lililotokea jioni ya Jumamosi tarehe 18 Aprili mwaka 2026. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, tukio lilitokea majira saa 1 jioni katika mtaa Bondeko, wakati watu wasiojulikana wenye silaha walipovamia ghafla eneo hilo na kuanza kufyatua risasi ovyo, hali iliyosababisha taharuki kubwa kwa wakazi wa eneo hilo. Katika shambulizi hizo, raia wawili walipigwa risasi na kujeruhiwa vibaya, walikimbizwa haraka katika kituo cha afya kilichopo karibu kwa ajili ya kupatiwa matibabu ya dharura. Hadi sasa utambulisho wa majeruhi bado haujathibitishwa rasmi. Baada ya kufanya tukio hilo, washambuliaji walikimbia na kukomea kusijulikana
linalozidisha hofu kwa wakazi wa eneo hilo waliokuwa wakijaribu kuelewa kilichotokea. Shuhuda mmoja alikuwepo eneo la tukio alieleza kuwa washukiwa hao walikuwa wakitoka katika mtaa wa Kele ulioko katika Munisipaa Katutu ndani ya mji wa Bukavu, ambako walidaiwa kufanya wizi wa kutumia silaha. Kwa mujibu wa shuhuda, watu hao walivamia nyumba moja na kuiba fedha pamoja na simu kabla ya kuelekea upande wa Kamituga. Walipofika Bondeko, wakazi walijaribu kuwazuia, ndipo walifyatua risasi na kuwajeruhi watu wawili. Shuhuda huyo ametoa wito kwa vyombo vya usalama kuongeza doria na ulinzi ili kuzuia matukio kama hayo ambayo yanaendelea kuongezeka na kuhatarisha maisha ya wananchi. Kwa upande wao, mamlaka za eneo hilo zimethibitisha kufahamu tukio hilo na zimetangaza kuanzisha uchunguzi rasmi ili kubaini wahusika na kuwachukulia hatua za kisheria. Tukio linaongeza orodha ya matukio ya uhalifu kwa kutumia silaha na uzidi kushuhudiwa katika mji wa Kamituga, ambao hapo awali ilionekana kuwa kwa utulivu kwa kiasi. Hivi sasa wakazi wanakabiliwa na ongezeko la mashambulizi ya usiku, wizi wa kutumia silaha pamoja na vitendo vingine vya uhalifu vinavyozua hofu kubwa. Wananchi wanaendelea kutoa wito kwa serikali na vyombo vya ulinzi kuchukua hatua za haraka na madhubuti ili kurejesha hali ya usalama na kulinda maisha pamoja na mali zao. Ajali kubwa ya moto imetikisa wakazi wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako moto mkali ulizuka Jumamosi tarehe 18 Aprili katika kijiji cha Shasha, eneo la Kituva ndani ya Ruchuru katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa taarifa za awali kutoka kwa mashahidi walikuwepo eneo la tukio, chanzo cha moto kinadaiwa kuwa ni hitilafu ya umeme. Moto ulianza ghafla na kuenea kwa kiasi kikubwa sana, aliwashangaza wakazi na kuwafanya kushindwa kuchukua hatua za haraka kuuzima. Ndani ya muda mfupi sana, moto huu uliharibu na kwa kiwango kikubwa mali za wananchi. Takriban maduka 15 pamoja na nyumba 2 za makazi zilipotoka kuteketea kabisa, zikibaki kuwa majivu. Wamiliki wa mali hizo walikosa hata nafasi ya kuokoa vitu vyao kutokana na kasi ya moto huo. Wakazi waliokumbwa na tukio hilo walijikuta wakiwa wana pa kuanzia, huku baadhi yao wakibaki bila makazi na bila rasilimali zozote za kuendelea na maisha yao ya kila siku. Hadi sasa kuna taarifa rasmi zilizothibitisha kuwepo kwa vifo vinavyotokana na tukio hilo, jambo ambalo linatoa ufueni kwa kiasi fulani. Hata hivyo, za kiuchumi na kijamii kubwa kwa familia zilizoathirika. Tukio limeibua hofu kubwa miongoni mwa wakazi wa eneo hilo, hasa kutokana na kuongezeka kwa matukio ya moto katika siku za hivi karibuni. Wananchi wanahofia kuwa bila hatua madhubuti kuchukuliwa, matukio kama haya yanaweza kuendelea kujirudilia. Kutokana na hiyo, wakazi wa Shasha wametoa wito wa dharura kwa mamlaka husika kuchukua hatua za haraka, ikiwemo kuboresha na kuhakikisha usalama wa miundombinu ya umeme ili kuzuia majanga mengine kama haya. Kwa sasa familia zilizoathirika zinaendelea kusubiri msaada wa kibinadamu, huku hali ikibaki kuwa ya wasiwasi katika eneo hilo. Tukio linaongezeka changamoto zinazokabili wakazi wa mkoa wa Kivu Kaskazini, ambao tayari wanakabiliwa na hali ngumu ya kiusalama na kiuchumi. Ujumbe wa amani na Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO umepongeza maendeleo yaliyopatikana wiki iliyopita katika mazungumzo yaliyofanyika nchini Uswisi chini Ufaransa kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na muungano wa uasi wa M23. Mazungumzo ambayo ni sehemu ya mchakato mpana unaoratibiwa kupitia mchakato wa Doha yamehusu hasa masuala ya dharura na kibinadamu, ulinzi wa raia pamoja na hatua za kujenga amani kati ya pande zinazogombana. Katika taarifa rasmi, MONUSCO imesisitiza umuhimu wa pande zote kuongeza kasi ya utekelezaji wa makubaliano ya kujenga amani, hasa suala la kuachiliwa kwa kubadilishana wafungwa, mchakato ambao unasaidiwa na CICR. Ujumbe huo umeeleza kuwa mchakato wa kuachiliwa kwa wafungwa ni hatua muhimu katika kupunguza uhasama na kurejesha hali ya mazungumzo ya amani, huku kusisitiza kuwa unapaswa kukamilishwa kwa kufuata utaratibu zilizokubalika kimataifa. MONUSCO imekaribisha kusainiwa kwa makubaliano kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo M23 na Jumuiya ya Kimataifa ya Maziwa Makuu yanayolenga kuanzisha rasmi mfumo wa pamoja wa ufuatiliaji na udhibitisho wa matukio ya usalama. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, hatua hiyo inalenga kuongeza uwazi wa uaminifu katika utekelezaji wa makubaliano ya usalama, hasa katika maeneo yaliyoathiriwa na mapigano mashariki mwa Kongo. Pamoja na suala la wafungwa, mazungumzo hayo pia yamefikia hatua ya kuandaa itifaki kuhusu upatikanaji wa misaada ya kibinadamu na ulinzi wa kisheria kwa raia. Pande zote mbili zimehimizwa kukamilisha haraka makubaliano hayo ili kuhakikisha misaada inawafikia wananchi walioathirika na machafuko bila vikwazo. Katika taarifa pamoja, pande zote zimekubaliana juu ya umuhimu wa
kuhakikisha upatikanaji wa misaada ya kibinadamu katika maeneo ya mashariki mwa nchi ambayo kwa muda mrefu yameathiriwa na vita na ukosefu wa usalama. Pia zimeahidi kuheshimu wajibu wao chini ya sheria za kimataifa na kibinadamu, haki za binadamu, sheria za wakimbizi pamoja na kuzingatia misingi ya katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hatua hizi mpya za diplomasia zinakuja baada ya kipindi kirefu cha kusuasua cha mazungumzo kinachosababishwa na ukosefu wa imani kati ya pande husika na kuendelea kwa mapigano katika baadhi ya maeneo mashariki mwa nchi. Hata hivyo, licha ya maendeleo ya mazungumzo, hali ya usalama katika maeneo kadhaa bado ni tete na changamoto kubwa ikibaki katika utekelezaji wa makubaliano hayo katika uwanja wa vita. MONUSCO imehitimisha kwa kutoa wito kwa pande zote kuendeleza na nia njema ya kuongeza kasi ya mazungumzo ili hatimaye kufikia suluhu la kudumu ya mgogoro unaendelea kuathiri maisha mamilioni ya raia wa Kongo huko mashariki mwa Jamhuri ya DRC. Na ni kufikia hapa ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya asubuhi ya leo kwa tarehe 12 za mwezi wa 4 mwaka 2026. Namba kwa kusikiliza ni Kivu News Info ambayo kila siku inaendelea kuletea matangazo yake tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika matangazo yetu ya asubuhi ya leo tumeona hali ya usalama inavyoendelea kuathiri maisha ya wananchi katika maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika mkoa wa Kivu Kaskazini na Kusini, pamoja na juhudi zinazoendelea za diplomasia na za kibinadamu zinazolenga kurejesha amani. Tunawakumbusha wasikilizaji na watazamaji wetu kuwa tutaendelea kufuatilia kwa karibu maendeleo yote muhimu kufikisha kwa wakati na kwa usahihi. Basi niendelee kukumbusha kwamba wewe ndio kwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube. Basi kabla ya kuondoka nikikomba kufanya kitu kimoja, hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare, na kwa wengine wanasema kujabone, kueme vile na kupartager, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tutakomeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Niye na mazungumzo kila siku tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Hivyo basi naendelea kutuandikia na kutujuza na tusikilize kwa sehemu gani na uende ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Kingine ambacho ni muhimu zaidi, unaweza kubonyeza kwenye titre ya habari na itakupeleka moja kwa moja hapo chini kwa description ambako utakutana na linki mbili. Linki ya kwanza kubonyeza itakupeleka moja kwa moja kujabone kupitia channel yetu ya WhatsApp, na linki ya pili vile itakupeleka moja kwa moja kujiunga pamoja nasi kupitia grupu letu la WhatsApp. Na baada ya kufanya hivyo, hii tarehe sana usipite chochote kipindi ambako utakuwa kupotea habari mpya kupitia channel yetu hii ya YouTube. Langu jina mimi ni Teloje Lulonga, sina la ziada ila tu acha niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwamba ulikuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu ya asubuhi ya leo kwa tarehe 12 za mwezi wa 4 mwaka 2026. Nini Kivu News Info, sauti ya wananchi. Basi acha nitakia asubuhi njema yenye mafanikio tele, na endelee kuambia kwamba tuonane tena baadaye kwenye matangazo yetu mengine ya mchana kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Basi baki salama, asubuhi njema, bye bye na chao.